wakati mwingi ninapenda kuchora, kusoma vitabu, kuangalia katuni na kucheza nje kwa furaha pamoja na marafiki zangu. Nawatambulisha, baba yangu anaitwa Antoine. Jule wangu. Na nani umekuja? Maa bila simu. Habari yako? Nzuri. Habari za nyumbani? Nzuri tu. Karibu. Asante. Oh, Maria iko wapi? Mzima. Napenda kuwatambulisha mama yangu Isabel na dada yangu Sophie. Mama Charlotte. Baba Charlotte. Sijui mwezi huu tutafanyaje sana kweli. Kwa sababu bili ni nyingi na nikifikiria hizi gharama za hospitali kwa kweli kichwa kinaniuma. Naitwa Charlotte. J'ai 7 ans et demi. Je suis en CE1. Ninaishi Paris. Karibu kwenye ndoto yangu.